Gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ametishia kupiga marufuku mashirika tano ya matatu kuingia na kuhudumu katika eneo la biashara la katikati ya jiji la Nakuru. Akizungumza mjini Nakuru wakati wa mkutano wa wamiliki wa matatu, waziri wa uchukuzi kaunti hiyo Newton Mwaura, ambaye alimwakilisha gavana Susan Kihika katika mkutano huo, amesema kuna ongezeko la wahudumu wa matatu ambao wamekuwa kiendeleza biashara ya uchukuzi jijini kinyume cha sheria, na kusisitiza kuwa yeyote atakayepatikana na hatua atachukuliwa hatua kali za sheria. We are going to deregister at least 2 SACCOS in Nakuru so that people can comply. Kwa sababu hatuwezi kuwa na SACCOS 4 sijui 3 zinaharibia wafanyikazi wengi kazi. Sawa sawa. Simuone vile ajali zimekuwa mingi kwa hii barabara zetu. Sasa ajali inafanyika Naivasha, igili inafanyika wapi, na sisi hapa tunaendelea kumwagilia yetu maji ifanyike. Tutakubali. Oreguruni ni sansako. Kisii ni sansako. There is Maunarok ni sansako. Kuna ingine Nakuru, Nakuru Precious Inorero. Inoro, yes. Gata 2 and V. The SACCOS I've mentioned and others, we are going to take action and we shall not give warnings again. As the national government, we want to encourage you to prepare procedures and guidelines for all matatu SACCOS on the mode of operation, the CBD. Those procedures must be followed to ensure maintenance of law and order. Tumeweza kukubaliana zile SACCOS ambazo hazitaki kufuata sheria na zile ambazo hazitaki kucomply siweze kuondolewa na siweze kukua deregistered, siondoke kwa hii biashara. Tunataka SACCOS siweze kuwajibika na tunataka pia viongozi wa SACCOS waweze kuhakikisha ya kwamba kila SACCOS imefuata sheria. Tumesema ya kwamba hatutaweza ku encourage drivers kama hawa. Tumeongea na count commander, polisi waweze kushika watu kama hawa, na sile pilaf sote, sile vioski sote sinausa pombe kwa stages, siweze kufungwa kwa haraka.